Mambo ya finance bill, musidanganywe na hao wanafiki wa Azimio. Ile shida ambayo tunapambana nayo siku ya leo, waliokopa pesa kwa kiholela na wakakula kwa kuimba rege na BBI, sio wengine, ni hao watu wa Azimio wakiongozwa na huyo Kalonzo Musyoka ambaye anapiga kelele siku ya leo. Hao ndio waliharibu pesa ya Kenya, wakachukua madeni kiholela, ndio maana inabidi kwa sasa tuweze kufanya ile kazi ambaye inaitwa kuchukua ushuru ili tuweze kulipa madeni hiyo ambaye hao walikopa vibaya. Na kama wewe Kalonzo kweli uko serious kwa vile unasema ati hii finance bill iangushwe ati sababu unasikia uchungu kwa niaba ya Kenya, wewe anza na kuachilia mshahara wako ile ya pension unalipwa, ndio tujue kweli umesikia uchungu na wananchi wa kawaida. Sasa sisi tutaamini kweli wewe uko serious. Huwezi kuwa unachukua mshahara zaidi ya milioni moja alafu unatuambia ati mambo ni ngumu. Mambo ni ngumu na wewe ni mmoja wa wale unaletea uzito kwa wananchi wa Kenya. Watu waache unafiki bana. Hii pesa ambayo inachukuliwa si ya kukula mandazi na chai, ni ya kulipa madeni ambayo mlikopa na mkachezea rege. Sisi tunashangaa watu wa opposition, sasa wale wa NASA, wale viongozi wa upinzani saa hii wana sponsor conmen, vijana, kila watu kupinga finance bill ya saa hii. Mimi ninataka kuambia hawa, finance bill itapita na itapita next week. Na itapita kwa sababu hiyo finance bill ndio itanipa kama mjumbe wa Kipkelion ile pesa nitafanyia naye wananchi wangu kazi kule nyumbani. Wale wengine wenye wanaongea ni kazi yao, kwa sababu ukiwa upinzani kazi yako ni kupiga debe ama kupiga siasa ya kuweza kuharibu mambo ya serikali. Lakini kwa upande wetu tunasema tunataka pesa iende ifanyie wananchi kazi. Na hiyo ndio kazi tunasema tunafanya. Na nataka kuomba viongozi haswa National Assembly, next week ikifika, fanyeni ile kazi mnafaa kufanya, pitisheni, tunahitaji pesa ikuje ifanye kazi ya wananchi. Hiyo nyingine yote tunasema serikali kuna malumbano kwa chama UDA, sijui mara nini, sijui mara nini. We are focused because we want development. I've heard people from Azimio saying that this budget is not going to finance well. Lakini hii pesa ambayo tunatafuta sahihi ni pesa ambayo watu wa Azimio walichukua wakaweka mambo na BBI. President wetu anajaribu kuinua economy. And we want to tell him, tunamunga mkono kama wabunge, those are the things that we want to hear. This budget in the whole country, 290 constituencies, are 50 million in each and every constituency to be able to solve issues to do with last night.